control nzuri sasa kwa Defriza. Anamkia TK Master. Anamkia pembeni sasa kule Kibwana Shomari weka cross nzuri kwa Akalidos. Cedric Kaza anasema wow. Anakwenda juu anakanda angalau sekunde 5 na sasa kama hesabia. Anaweka kichwa mkandamizo. Wanatia uno wananchi hapa. Jibu kwa vibe kwamba sisi ndio mabingwa mara nyingi zaidi, akiunganisha kichwa kisul TK Master, pasi Busat, pasi Kapetile, Kibwana Shomari akatazama akamimina cross ya Ulaya isi ya Kitanzania brother, katikati ya beki Carlos Kalinyos, power header. Kipa anashangaa tu mpira unapita pale na upa bye bye mpira. Kwambia kaka kafie ndani ya nyavu huko.